Kwa jina naitwa Anko Tununu. Maisha ya mashambani, hadithi zetu. Maisha ya ufugaji, hadithi zetu. hadithi zetu. Rudia tena, maisha ya ufugaji, Maisha ya ufugaji, hadithi zetu. hadithi zetu. Leo nipo katika ardhi ya Umasaini. Kama unavyojua, mashambani kuna stori nyingi za kilimo, na katika kilimo kuna masuala ya ufugaji. Aikidogi William Asandi wanga isugu. Nekidogi serikali ashe rangamoyo ndio rogiyo kama nekira hapo wapi. Nasema naomba serikali asante kwa hili waliotusaidia, maana tumepokea kwa furaha sana. Hivyo leo ni katika ardhi ya wafugaji, ardhi ya Wamasai, ambako huku nako kuna vitu vingi. Katika ardhi ya Wamasai ilikuwa ni vigumu sana kutarajia kana kwamba kama kunaweza kuwa na program au project au mradi kuhusiana na masuala mazima ya elimu. Yaani sisi Wamasai huu mradi tumepokea kwa furaha. Ni sawasawa na mama aliyekuwa na watoto watatu akakaa labda muda mrefu hajapata tena mtoto, akaja akapatika akapata. Kwa hiyo furaha kama hiyo ndio tulionayo sasa, kwa sababu ni mradi ambao tulikuwa tuna wasiwasi ni kweli au si kweli, lakini tulipoona tulimwagiwa yani material, tukaamini kwamba ni kweli, na mradi huu tumeupokea kwa furaha na tunazidi kumshukuru Mungu sana kwa jambo alilofanya. Taarifa zilizopo katika eneo hili la Olowai na huku Donyo Murwak ni kwamba umbali wa vijiji hivi ni kwamba ulileta tabu sana kwa watu wa kijiji kwa miaka mingi. Watu wanaenda kusoma katika shule, lakini wanatembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 12 kwenda tu. Sasa fikiria, na jioni anatakiwa kurudi nyumbani, maanake kwa siku mtu anatembea kilomita 24. Tunashukuru wote kuleta shule ya karibu, itatupunguzia kwenda kusoma mbali. Tunashukuru wote walioshirikiana na sisi kuleta. Sisi kama wananchi wa hapa Donyo Murwak tumefurahi sana kupata shule hii mpya, pamoja na kuwa na shule nyingine ya Sikirari, lakini watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu kilomita 10 kutoka hapa mpaka kupata Sikirari. Lakini kwa shule ambayo leo tumeletewa na faida ambayo tumeletewa na shirika la MODO kupitia Ameijo imetufurahisha sana kama wananchi. Tumefurahi mno. Afikiria kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, la 4, la 5 mpaka la 7 anamaliza. Lakini Mondo Tanzania walioko Tanzania hapa wakishirikiana na wale walioko Uingereza kwa kupitia Eagle Foundation wamefanikiwa sasa katika vijiji viwili kuweza kufika katika eneo hili la Donyo Murwak, vile vile na Olowai au wanaita Loiwang, umeona, ambako huku wameleta mradi wa madarasa, wameleta mradi wa nyumba za walimu ambao kwa ajili ya kurahisisha Wamasai hawa ambao wanatoka katika eneo hili waweze kupata elimu kwa karibu zaidi. Sauti unazozisikia ni maalum kabisa kwa ajili ya kumkaribisha mgeni pindi anapoingia katika ardhi ya Umasaini, hususan akiwa amewatendea mambo mema. Kama nilivyokueleza, niko katika ardhi ya Wamasai leo katika hadithi zetu za mashambani, na katika eneo hili kijiji cha Oloimwa takriban wakazi 800 wapo hapa, lakini walichokifanya Mondo Tanzania ni kitu cha hisani kabisa kwa ardhi hii ambayo inakuwa kwa haraka sana kuona kwamba elimu ni jambo la msingi. Washukuriwe wale ambao wamechangia katika kuhakikisha kwamba eneo hili linapata shule na wanafunzi wanapata mahali pa kuweza kusoma na kupata maarifa zaidi na kupanua zaidi ufahamu wao. Bado tupo hapa katika ardhi ya Umasaini huku tukiendelea na hadithi zetu, mastori ya mashambani. Maisha haya ya mashambani ni hadithi zetu kweli kweli. Mimi ni Anko Tununu, endelea pamoja nami.
Maisha ya mashambani, hadithi zetu. Leo sina la ziada. Mwenyewe unaona, mwenyewe umewasikia, mwenyewe umeona jinsi ambavyo Wamasai licha ya mila zao na desturi zao, lakini wanaonyesha kabisa kwamba kuna kitu wanachokitaka katika maisha kama binadamu wengine. Mimi nilipata elimu, ndio maana niko hivi leo kama Uncle Tununu, lakini pia na wao sasa ni zamu yao, watoto wao na vijukuu vyao kuweza kupata elimu hii, na Tanzania kwa ujumla. Sasa tukiwa na elimu, nchi yetu itasonga mbele sana. Maisha ya mashambani, hadithi zetu, panapo majaliwa, wakati mwingine tena. Asante. Mama,